Kwa majina naitwa Laksmana Kito, mimi ni mkaaji wa wadi ya Endo na pia ni professional wa eneo hili. Langu tu ni kuomba serikali iweze kuimarisha usalama eneo hili ili chambo kama hili isiweze kutokea wakati mwingine. Tumehimiza wakaaji wetu waweze kufanya kazi zao za kawaida ya mifuko ya ukulima bila woga, kwa sababu hiyo ndio njia ya kukuza uchumi wetu. Pia tumewaeleza vijana wetu wasiweze kuchukulia sheria mikononi mwao. Sisi tu tukae kwa nchi yetu na tusiende mahali popote. Urge them not to revenge at all. Tuombe Mungu aweze kutufariji. Nashukuru kwa sababu hile mikakati serikali iliweka hivi majuzi wakati wa waziri wa usalama Mr. Fred Matiang'i alikuja pande hii. Inaendelea kutekelezwa na wakati huu amani imeanza kurejea. Chambo kwa bado tuko na tension kiasi. Tunaomba tu hiyo mikakati iweze kuendeleshwa ili watu wetu wakae kwa njia ya amani.